Welcome back again to In A Yard. Regi na kuambia manze, yani kama umeko kimisizo moment, umepito sana. But you know what? You can always get us also in YouTube. We have a lot to learn for you. And also our hashtag always, it's In A Yard Regi. Continue talking to us. Continue streaming also on our live streams. Na pia bonga na sisu tuambia ni aje. But all in all, I have the team here with me, the big crowd with me, yeah? And I just want to start with the manager right now because yeye ndo mzito ambaye ameleta hawa watu wote in a yard reggae. So maybe let's start with you, Mr. Manager. Yeah, I believe your camera is camera 4. Yeah, maybe unaweza tuambia wewe ni nani na labda, yeah, tell us about yourself, bro. Mimi naitwa Amo, naitwa Biggy ama BIG. Mimi ndo manager wa the MC. Yeah. Na nimefurahi sana mmeni host leo. Iman. I'm very happy. Kijana wangu amepiga shughuli fresh. Na tutazidi kupiga show sana. Kabisa sana. And maybe mulipatana na wao wapi ama ulijiona nao wapi baka? Okay, the MC ni kijana tumegrow naye since tukiwa wadogo. Yeah. Mpaka sasa tukapatana tu, unajua ile conversation huwa mpotezi. Yeah. Unabonga na msee, vipi uko aje nini hivyo. Yeah. Yeah. So ukaona akona talanta, yeah, that's talanta, why you had it. Talanta niliona hata akiwa mtaani tukiwa Mombasa alikuwa na talanta sana. Au sio? Tukakuja jiji sasa inaona kijana afunguke. Au sio? Eh. True man, and you know we always support the mute in Y254, yeah, and also in a yard reggae. But all in all, manager, thanks for that. Na I believe utakuwa unatuletea watu more, si ndio? Kabisa, talanta. Kabisa. Alafu maybe the second partner here, these are the dancers. Yeah, maybe unaweza tuambia majina yako champ. Okay. Na naona umerepresent the mute, you know. Unaweza tuambia majina yako, unaitwa nani? Kamera yako ni kamera 4. Soke wananitalenilia hapa. Au sio? Yeah, mi ndio ninio dancer wa Black Street All Stars. Tena choreographer. Yeah. Yeah, nafanya so many things. Aha. Wewe ni choreographer. Wewe ndo unatengeza ma moves. Atuko sote huwa tufanye sote, yani makoreo hapo sote. Ah, kila mtu anakuja na move yake. Au sio? Yeah. And maybe something ile noma kila mtu anakutambua nayo, yani kwa sababu uko na kwa sababu nyote mtakuja na ma move, lakini kuna kile kitu kimoja, wewe ni mkali. Labda ni kitu gani ambacho ni mkali za tuonesha sahi kwa the mute, au sio? Au sio? Massive. Wow. Eh, mazume piga sama, yani. Noma sana. Ya mana, asante sana kwa hilo leni. Na champ mazume naitwa nani, labda unaweza tuambia. Yeah. Mimi najulikana kama Manu. Watu wananiita Manu, mtaona nita Man. Man. Na jina yangu ya media najulikana kama Man Official. Au sio? Yeah, Man Official. Kabisa. Kabisa sana. Man Official, ni nini exactly unaweza kutufanyia kwa sababu unaona nyote, yani nyote ni kiboko, nyote ni hatari. Ni nini ambacho za tufanyia tushangae kwa sababu naona jamaa leni anatupigia sama. Unaona mambo sije na sama, mimi naja na kitu kingine tofauti. Hebu tufanyie mzee tufurahi. Au si? Kuna hiyo kwanza hiyo. Yama. Yeah, sasa kuna hii. Matumba. amazing sana. Yaman, mazee, I really appreciate for that, mazee. And maybe official zenu, labda kabla tujaenda kwa hawa, labda official yako unaweza kupata ama umesema official yako ni Man Official. Mimi kama Man napatikana katika Facebook, Instagram, kote Twitter. Yeah. Na yote ni Man Official. Na sisi kama group tunapatikana YouTube. Yeah. At Black Street All Stars. Uh-huh. Instagram Black Street All Stars. Yeah, man. Na any social media tuko kabisa sana. Yeah. Na ule abe umchizi umeweza mueleza labda atuambie social media zake kabla tujaanza. Okay, mimi social media zangu natumia kama Leneli, utanipata tu kama Leneli zote, Facebook wapi, Twitter wapi, everywhere. Yeah, mimi Leneli tu hivyo. Amazing. Na manager, social media zako labda kwenye Instagram tutakupata wapi? Mimi ndani ya IG, tunaita IG. Ndani ya IG utanipata, naitwa Biggy TJ. Ndani ya FB
utanipata naitwa Iris TJ. Iris TJ. Na big up familia yangu, mama Taraji, na empress wangu hapa anaitwa Taraji. Kabisa sana. Kabisa sana. Na maybe sasa tunaweza inge kwa this other team, kuna sasa huku ni kwa marasta, ushaona. huku ndo kwa wanati, ushaona. And yaman, labda unaweza mpa huu mshikaji, usio na kamera yako ni kamera one, ya, yeah. Maybe unaweza kutuambia unaitwa nani, na labda ulianza wapi kari ya kubanjuka. Na bwana ndio kama kawa ni Mula 254 ama Zenta J ama Ali. Unaona? So dance nilianza kitambo sana. Nisai kwenda sin kama sijakosea kama miaka 10 ama 15. Yeah. Okay, vizuri sana. Na maybe social media zako utaweza kupata wapi mzee? Mimi unaweza nipata kama Mula Siblings, bado unaweza nipata Facebook, unaweza nipata kama Mula Siblings. Yeah. Bado unaweza nipata kama King D Dancer. Aha. Na bado tuko na timu yetu ndogo inaitwa Young Warriors Dance Crew. Kabisa sana. Yeah, IG Ivo. Kabisa sana. Unaweza mpa mwenzangu pia hiyo wenzako hiyo au sio, labda unaweza tuambia unaitwa nani kwa sababu muda unayoyoma sio poa yani. Yeah man, mimi kwa majina naitwa Hamza. Hamza. Na kwa social media unaweza nipata kama Reborn na ni Hamza. Facebook Reborn na ni Hamza. Yeah. Instagram zote tutanipata kwa Reborn na ni Hamza. Kabisa. Yeah, ama dancer, ama choreographer, ama acrobatician zote. Yeah. Kabisa. Sasa utaki kupita na mtoto wa kwako kabla tujamaliza ama utachoma kwa TV. Mtoto ndo huyo hapo. Aya, tuoneshe mtoto. Nice. Na ya unaweza mpa MC, our MC, yaman. Yo, labda MC unaweza karibia ndani kidogo hivi. Yo. Au sio? Yaman, labda kamera yako ni ile, unaweza kutuambia unaitwa nani na labda fani yako ulianza lini tu kwa ufupi. Okay, officially mimi naitwa DJ Kamse. Mimi ni DJ. Au sio? Mimi ni DJ, mimi bado ni producer. Au sio? Mimi ni producer, mimi ni DJ. Yeah. Mimi ni MC. Yeah, au sio? Mimi bado ni hype man, alafu all in all mi pia ni tunaweza sema mimi ni mtu, mimi ni entrepreneur. Yeah, mimi ni mtu biashara. Na labda unatoka wapi kwa sababu nimesikia manager wako akisema umetoka all the way from county. Okay, 047. Representing 001 au sio? Magongo au sio? Changamwe. Hapo ndio home mzee. Sisi tumetoka huko. Mimi kari yangu nimeanza from nikiwa class 4. Class 4, ama wanajua mimi nikiwa mtaani nilikuwa na that hiyo charisma hiyo ego ya music. Yeah, so nikafuatilia kina Nafsi Huru, akina DJ Bunduki, my mentor, akina DJ Nanio Last Born. Yeah. Hao ni watu nilikuwa nakuwa nikisikia sana, kina Kalonje ni watu wamenigrow na ni mabeste. Yeah. Alafu pia for now niko Kisumu. Yeah. Niko Kisumu huko nimeestablish huko na work na sound inaitwa Engine 54. Okay. Na mimi pia personal niko na Hype Tunes Entertainment as a label of myself. Okay. Ilianza 207. Au sio? Yo. So manze, yani mimi na appreciate sana kwa sababu sina muda lakini ningetaka. Lakini acha nitume big up moja. Apiga bitana. Yo, big up to my baby mama hapo, mama Lame akiwa hapo, mama nani voucher usio, my sis Barbara Angela, my mother hapo, daddy, hiyo mbogi yote ya Hype Tunes, MC Mpele, DJ Nibs, DJ Yog, DJ Last Born, akina nani, Engine 54 manze na wacheki Kisumu Massive Kondele hapo, Kiboss, Manyata manze, big up Jag Guidance all time. Asante sana, asante sana kwa sababu najua yani ningewapa muda mngezungumza hadi saa 5 lakini nime appreciate sana to have you all in the studio to make all those magic moves and my comments ni kibao kwa sababu washikaji wanabonga sana wakisema yani you need to come back again and do something bigger. Au sio? So you guys will be back again, I know. We'll just continue speaking to your manager and something ikitokezea ina yard ni pahali mnaweza kuja anytime. Au sio? Every time keep it locked on Saturday manze, usikose kuona ina yard from 8 p.m. to 10 manze. Kaboom. Kabisa sana. Kabisa sana. Na kuna wajanja nataka nipite nao kabla sijamaliza manze shughuli.